Ooh, Omukachi Production. Lumu. Ni aje? Aka ni kwa brada kangu. Oh, brada. Mambo. Semeji yangu yu. Uni semeji yako. Eh, Belinda. Huyu anaitwa Belinda. Oh, kwani Belinda? Eh. Huyu ni mtoto wa sister yangu. Na baba. Eh. Mtoto wa sister yangu. Alafu huyu nimekwambia ni ndugu yangu. Yes. Eh. Sasa ni semeji yako. Ah, shemeji tena mwingine. Mm. Ah, tena. Sweetie. Aka brother kaka anapenda tu kuongea ongea vitu kwa vitu yani. Oh, ni vitoko. Eh. Oh, usijali maneno yake. Si hata kuna kitu kingine. Oh. Eh, unajua ni wewe tu. Unajua watoto wanapenda kupayuka yenyewe. Eh. Mm. Anko huyo hata hapana. Eh? Huyu naye anasema nini tena ni vituko? Ah. Ah. So yeye atakuwa ni timu gani? Angalia hata venye amevaa. Ni kama kama mtoto na kweli. Eh? Mimi mtoto. Hey, babe. Unaona babe? Sasa Belinda ona. Babe mimi singiko. Singiko. Yaani imagine watoto ndo wananifanyia hapa hivi na nikiingia kwa boma gani watu wakubwa watanifanyia. Watoto. Unaona hizo kudhalilishwa hii ndio sijai na watoto. Ah, ni mimi nikataka kuongea ongea mambo mengi na wageni. Sasa unaona? Hao wenyewe wataenda kukutafutia bibi. Ndio wameona mimi ni mtoto, washaenda kutafutia bibi. Sasa unaona chenye nimefanya? Unasikia? Singiko babe. Ah. Blessi. Aka bulezi kuja. Sasa mambo ya watoto tu. Watoto akiongea tu pia unaniacha tu aki. Sasa mnaona? Welcome back to our Omukachi Heritage TV, your one and only. Kama huja subscribe, tafadhali na kusihi usubscribe, ubonyeze pale ile button ya subscribe, ili tuzidi kusonga mbele.